pakubwa katika kuchunguza matibabu ya ugonjwa wa saratani kama njia mojawapo ya kukabili vifo vingi zaidi vinavyotokana na ugonjwa huo. Akizungumza katika ibada maalum ya babake, mwakilishi wadi wa Mayoni Fredrick Watitwa aliyefariki kutokana na saratani ya mapafu, wakilishi wadi wa kaunti ya Kakamega wamesema kuwa ipo haja ya kujenga vituo maalum vya matibabu kwa ugonjwa wa saratani katika eneo bunge hilo, kwani wakazi wengi usafiri mwendo mrefu kupata huduma hiyo muhimu, zaidi wakiitaka serikali kujumuisha matibabu ya ugonjwa sugu kama saratani katika bima ya kitaifa ya afya ili kumfaa mwananchi wa kawaida. Treatment ya kansa for sure iko juu. Kama una hela uwezi, ni ngumu sana, ni short, ni ngumu. Pia ningeomba serikali kama kuna uwezo pia watafute wale wanaweza hizi kadi ambazo zinakuja za hii serikali yetu ya Kenya Kwanza, waone kama wanaweza include pia cancer treatment iko hapo ndani. Kwa hakika kweli kama mzee leo hii tungekuwa labda na zahanati hapa hivi, ingekuwa labda ndio Mwenyezi Mungu angemchukua, lakini matibabu na ule mwendo ungekuwa wenye kupunguka. Kwa hivyo sisi kupitia kwa Minister of Health na governor wetu tungeomba kwamba kama Mumiasi West tuko na level 4, East tuko na level 4, Matungu tuko na level 4, tungehakikisha Butere tuko na level 4, tungehakikisha kwamba ama tungeomba kupitia bunge kwamba angalau katika hizo constituencies tuwe na zile zahanati ambazo zitakuwa zenye kusaidia ugonjwa wa kansa. Ugonjwa wa kansa ni mgumu sana. So naomba ili waziri wetu na Komicha ameweza kuzindua social health cover ambayo na si wananchi waweze kulipa ili iwasaidie kwa hospitali wakati wa matibabu. Na mbunge wa Kasarani Ron